What's up, everybody? Poa. Feel good Friday, ukwaje? But leo ni Friday, mimi niko fit, nasikia fine. Hip hip, tulikuwa tuanze na dance. Tuta dance next time. Arise and shine. Hey, kwanza mwenyeo seta vimetua rakisha, wewe wacha. Mkajua, tuseme mali niko. Kamera inaweza anguka. Hey, wacha tu. Ukwaje, lakini? Mimi niko poa sana. Uta mimi niko fit kabisa, naendelea vizuri. Mambo, madem, natumia pesa ngapi kwenda kudunda?